kwani nilikuwa nataka kufile hapo. So wana nini hapa? Ni file ni kesi. Diko kitu natakikanya. Hiyo ni si unaona tu hapo ni hii mambo ya Mungu kama imeshe ni kwa Mungu. Ni nani huo? If you leave, you want to know what you want to know. I'm going to use it on the point. I can't see all the way back to online. Hey, you document your approval. Yeah.